Mpenzi msikilizaji, karibu tena katika sehemu yetu ya tatu ya hadithi yetu ya Clyde and Ella. Maisha yalizidi songa, lakini Clyde bado hakupata mtu wa kuwa naye katika mahusiano yaliyotulia. Wazazi wake walihangaika asubuhi, mchana mpaka jioni kufikiria ni mwanamke gani atamfaa Clyde. Walijitahidi sana kuleta kila mwanamke mwenye kila rangi mlendani, lakini Clyde aliishia kulala nao na kuwaacha. Walihisi labda ni laana kapata. Walienda kila kanisa kwa kila padre kutafuta chanzo cha tatizo, lakini bado haikumbadilisha Clyde. Clyde alibaki kama alivyo, asiyebadilika wala asiyeonesha kuguswa na kitu kinachotokea kwa wasichana anaoacha.